manhaj, lakini katika manhaj ya Mashia kwamba swala hili linafaa. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo. Masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithu ma, puani. Na yapo makubwa ambayo wao wenyewe wanaona kwamba yanafaa zaidi ya hili. Na katika swala hili wana riwayati ambazo wanazinasibisha na baadhi ya maimamu wao. Kwa mfano kama vile al-Imam Abu Abdillah, kuna riwaya ambazo wanamnasibisha naye, na vile vile al-Imam Ridha naye pia kuna riwaya wanazinasibisha naye kwamba anahalalisha kumwenea mwanamke kinyume na maumbile. Miongoni mwa hizo riwaya ni kama ilivyopokelewa katika Al-Istibsar juzu ya 3 ukurasa 245. Kwenye Al-Istibsar anasema rawa Tusi an Abi Abdillah ibn Abi Afur qala sa'altu Abu Abdillah alayhi salam an rajulin ya'ti al-mar'ata min duburiha, kwamba alimuuliza Abu Abdillah al-Imam, yani al-Imam Abu Abdillah alayhi salam, kwamba kuhusiana na mtu kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Akasema la ba'sa bihi idha radiyat, haina shida kama mwanamke mwenyewe ataridhia. Sasa huyu bwana akamuuliza swali moja Abu Abdillah, akasema fa aina, akasema fa aina qaulullahi tabaraka wa taala, vipi unaitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faatuhunna min haythu amarakumullah, kwamba waendeeni wanawake kimapenzi ile sehemu aliyokuamrisheni Allah, ambao sehemu aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mwanamume kufanya na mapenzi na mwanamke ni sehemu ya nini? Ya alfarj, sio kinyume na maumbile. Yule Abu Abdillah wanavodai kwamba Abu Abdillah alayhi salam akamjibu akasema kwamba hadha fi talabil waladi, hii ni katika kutafuta mtoto. Ukiwa unatafuta mtoto, mtafute katika ile sehemu iliyozehereka, lakini kama unataka starehe, unaweza ukastarehe katika nini? Kinyume na maumbile. Akastadili na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, kwamba wanawake ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo. Hii ni kauli ambayo imenasibishwa kwa Abu Abdillah. Lakini kuna riwaya nyingine ambayo, yani kuna riwaya nyinginezo ambazo zimenasibishwa na Abu Abdillah, tutosheka na hii moja ambayo iko katika kitabu Al-Istibsar. Vile vile kuna riwayati ambazo zimenasibishwa na al-Imam Ridha, al-Imam Ar-Ridha, kama alivyopokea At-Tusi kutoka kwa Ali ibn al-Hakam, anasema sami'tu Safwana yaqul, nilimsikia Safwana yasema qultu li-Ridha alayhi salam, nilisema kumwambia Ar-Ridha alayhi salam, inna rajulan min mawalika amarani an as'alaka, hakika mmoja katika mawali wako, katika wale mawali, yani mtu alikuwa ni mtumwa kisha al-Imam Ridha akamwacha huru akawa ni maulahu. Tumeelewana hapo? Katika mawali wako kuna mmoja kaniuliza, kaniomba nikuulize kuhusiana na swala la kumwendea mwanamke katika maumbile kinyume na maumbile. Si tumeelewana vizuri hapo? Kuhusiana kumwendea na mwanamke kinyume na maumbile, yeye ameona haya kuja kuuliza. Sasa al-Imam Ridha akamjibu akasema naam dhalika lahu, akasema hii inafaa kwa yeye kufanya hivyo.
Tumefahamiana vizuri mashekhe? Haya yamenasibishwa kwa Abu Abdullah alayhi salam na kwa al-Imam Ar-Ridha alayhi assalam, ambayo si kweli kama tutakavyokuja kuona, lakini hii ni itikadi ya Mashia. Sasa hizi habari mbili zote ambazo tumezitaja na nyinginezo ambazo tumeziacha, zote ziko kinyume na dalili katika Qur'ani na Sunna. Haifai kwa mwanamume kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, haifai, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaelezea kuhusiana na mwanamke anapokuwa kwenye siku zake, ule mzunguko wa kila mwezi, hedhi. Yasalunaka 'anil mahidh, wanakuuliza ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nini? Kuhusiana na hedhi. Yani watu wanakuuliza kuhusiana na hedhi, nini hukumu yake? Je, inafaa mwanamke kumwingilia akiwa yuko katika siku zake? Allah subhanahu wa ta'ala akasema waambie, kul huwa adha, waambie huo ni uchafu. Haifai kwa mwanamume kumwendea mke wake kimapenzi hali ya kuwa yuko katika siku zake, damu inatoka. Kwa hiyo fa'tazilu nisaa fil mahidh, kaeni mbali na wanawake kimapenzi wakiwa katika hali ya hedhi, katika ile sehemu ya hedhi ile, basi jiwekeni mbali nayo. Wala takrabuhunna hatta yatuhurna, msikurubiane nao mpaka wataharike.